Mimi nakupendea hapo tu bwana. Au sio? Tuko pamoja. Mweka kitu kingine hiyo nini mapepe. Horara. Sasa inatoka nyama sasa. Aya. Mekusha? Ya. Katika siku zote ndio umevuruga. Kwa nini? Mchicha wa nini katika nyumba hii tena? Mimi nadhani uleta nyama, kuleta mchicha bwana. Eh bwana, unitubadilishia hali bure hapa nyumbani. Nilikueleza kabisa kwamba leo ni siku gani? Last day. So, this is the last day. Today, the last day. Last day. So hapa najua wewe unapenda nyama. Hapa pili nyama hapa wala samaki. Sasa mboga hizi green green ni uko msalani kutakuwaje? Unajua? Sasa ushaleta tabu hapa nyumbani. Sasa hizi mboga itakuwa kwa muda gani? Siku mbili labda au leo na au leo tu ndio rasta. Itaishia nini? Mwezi mmoja. Subutu. Hey. Mwezi mmoja mshamajani zio. Wewe nakueleza madhe. Na kwa baby utakula na huyo mtu. Naongea. Wewe utakula? Ile chizi yako itakula? Mimi si. Hata hiyo ndondocha ya ndani itakula. Hiyo ndondocha kama atakula ndondocha. Mimi sili nishasema. Mimi sili. Kama mimi kama uncle, mimi sili. Hey, it's up to you. Kama ukuli, acha. Tunahitaji panabuzi hapa. Ako. Wewe unakutumiza sisi kila siku. Umesikia bwana mgojo Adamu hapa? Nikuvunje miguu. Vunje miguu. Mbavu. Utakula. Utakula nini? Utakula nyama. Utakula nyama? Eh. Na siku nyingine tuletee kizaa chako hapa. Utakula nyama. Unataka kutia mama njano hapa kubabu wewe. My God. Bwana mgojo atibia. Takula mchicha, furu mchicha, furu tembele, furu matunda. Nisha mchicha siku wala pana kondro hapa. Upaka undoke umunamuke. Tau! Unamuke asa hasili nane. Ako! Choka haraka hapa. Lota yu, nchaka nijue mimi kama mimi mjomba, ama mimi mkiwa komba. Sua hapa kwa mbima maneno yako. Huyo mtoto mwanamke mbaya sana. Fine. Huyo anasema neno leo mazito. Sasa mimi na simpeli yangu wako. Eh? Chari gani huyu? Kwanza na kilomita nyingi. Hey! Kilomita 250. Sasa sikiza kazi hiyo. Mimi nakumaindi wewe na kupenda wewe, nikambe mtanipenda. Wewe. Anko. Alafu sasa kaleta majani ya mchicha pale. Pana kondoo hapo. Master day. Memaliza. Memaliza ndio.
Anko. Kwa nini una matatizo? Matatizo gani? Kwa nini kila mahali, kila mwanamke wewe lazima ugombane naye? Yes. Why? Pekeche, pekeche sasa kimya. Kwa taarifa yako mimi mwenyewe. Yes. Sema siweki haya madude madude. Biga. Wacha. Kama umekata ringi, wacha watu. Sisumbue tena kwenye usingizi wangu.